mpaka tutakapo rudia ardhi, kwa maana sisi ni mchanga. Juu tayani jito tukaisa leu kubikajela mundu kasioka mudhangani nundu ivye mechau kemudhani na nitwa amandegwa munno kuboa usu mundu ewa indi bukuma juu tayani ya kuweje na tuwa nangeleka nyonseo ya Titus eko indio kaundo kawuka na umelileka accident na fiasiani sorry kwa family kayamu kiakisie mwyosa mudhanga nika natu mutunge Titus mudhangani na adhoko mimangai tuima naka na Titus where you ni where ni siandeto ya angai Titus ametimiza neno la Mungu kwa maana andiko hili alitasomwa tena kwake ametimiza walio baki ni mimi na we na wewe punguza maisha yako ona hali yako jua vile unavyohishi na vile unavyoendelea katika maisha yako ya Ukristo kwa katika ulimwengu huu mjue Mungu mtumikie penda marafiki penda majirani ishi vizuri katika maisha ya ulimwengu huu maana tumefunzwa vizuri na kijana umri wake ni mdogo lakini ukiangalia matendo ukiangalia watu ukiangalia jinsi amefanya na hata amefanya mpaka kwa kanisa Mungu aiweke roho yake mahali pema atoko mimanga hii kwa sisi mudhanga kanatu ya sisi ya angai ni kwa je pasta ni watu nenga mudhanga watu wa familia wachukue ili ya kwamba waweze kumisha mbini maana sisi wote ni mavumbi hakika mavumbini tutarudi kisha baadaye waimbaji wa ABC udhine wajiandae huko na waanze tu kumtukuza Mungu wakati tumemaliza maombi hapa waendelee na kutukuza Mungu kazi ikifanywa ya kufunika kaburi hili naamini ya kwamba Mungu atatutendea mema tutamrudisha sisi wake ba Hivyo brothers wako wapi mjeni kabisa wapishe hao kwa familia wawe mbele watumishi pia pande hii wamefika kisha tukimaliza tutaomba reverend anatufungia kwa maombi pia tupate baraka za safari na familia hii baki na amani ya Mungu maana sisi ni mavumbi mavumbini tutarudi katika jina la Baba na Mwana na Roho Baba katika jina la mwana wako Yesu Kristo mwanzo na tena mwisho wa kila jambo ulikuweko tangia mwanzo sasa upo na milele utaishi jina lako litukuzwe umetupea Titus kwa miaka tukaishi naye na kwa kuzudi lako ukamleta ulimwenguni zaidi ya yote ukambariki na mke na wana jina lako litukuzwe wakati ukafika e Mwenyezi Mungu wa kumtoa kutoka katikati yetu na wewe mwenyewe kwa nguvu na uweza wako ukamuondoa jina lako litukuzwe maana hakuna wakati unakosea hivyo hivyo tu maana sisi kama wanadamu hatunjielewi na tujui njia ya kupitia pasipo na nguvu yako e Mwenyezi Mungu. Tuachilia mke wake na watoto wake mikononi mwako. Tuachilia familia lote mikononi mwako. Jinsi ulivyosimama na mayatima wa kwanza na jinsi unasimama na watasa na jinsi utasimama na watakao kuja. Hivyo hivyo e Mwenyezi Mungu twalia kwako. Tunaitana kwako na ili ukajidhihirishe kwa hii familia.
tumetimiza amri yako, maana ulisema tutakufa na sisi tutarudi kwa mapumbi. Hivyo Titus ametimiza. Jina lako litukuzwe. Mwenendo wa mbeleni wa familia lake, ee Mwenyezi Mungu, twajua unaujua. Tunatazamia tu kuona upendo wako, tunatazamia kuona nguvu zako, tunatazamia kuona rehema na neema zako. Tunatazamia ee Mwenyezi Mungu, tukaone Mwenyezi Mungu hata ukiandamana na wao. Tumefunika na tutafunika sasa hii kaburi. Tunakuacha ukatamalaki. Uwepo wako na neema zako zikawe juu yake na juu ya familia yote, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba. Amen. Kabla ya tuimbe wimbo wa kukumbukana, naomba wale watumishi wa kanisa la ABC hatukujitambulisha, maana tunamaliza kazi sasa. Anza hapo kujitambulisha, mahali unaabudu, mahali una akina. Sasa mama anaitwa Pastor Msuka. Asante, Reverend amejitambulisha kwetu. Mimi ni Pastor Safe in Charge ABC Uthimu. Na Mungu awabariki sana, na familia awafariji, na watie nguvu, na pengo hili Mungu atasimama, na atasimama, na atasimama katika jina la Yesu. Sidimu. Baraka za Bwana Yesu, upendo wa Mungu Baba, na Roho Mtakatifu, ikae nasi milele. Amen. Na amani ya Bwana, baada ya mazishi tumemaliza. Mwenyezi Mungu kumpishe vijana wafunike, bati liletwe, kwaya iendelee kuimba huko. Shika nama tukume we are war, ala anake plan B, MC Bwana Matia, Eva Patrick Elder, oselela nikana, weo, mjwete kenye kuka, kola, wapaz. Pisha watumishi wa Mungu kidogo, wapite tafadhali. Litukuzwe, libalikiwe milele, milele. Twakushukuru kwa yote, e Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya. Dira umetuonyesha, yapo machozi yatiririka. Tujikaze, tujikaze. Kila moja tuonane milele, tuonane bandarini kule,
kipo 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 popote tulipo kipo tumombe Mungu atulinde yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka tuliobaki tujilinde tujitakase tujitengeneze taifa linakulilia kanisa linakulilia familia inaomboleza penda vita umeimaliza simanzi zimetawa umelala kama tamka hivi ni kweli umeondoka umetuacha kama machozi yangeweza kukwamsha leo ungeleo shujaa kweli kweli tutaona na Mungu akiponya. Ukaruhusu watutoke mpendo wetu.